nawakaribisha hapa Mumia. Na mimi nataka niwashukuru sana. Kwa sababu ya urafiki wenu. Na ile kazi tunafanya pamoja. Nimetoka kanisani kule Idanganasi. Mimi naenda kanisa ingine huko Siana. Tunajua nimekuja hapa tarehe 11. Lakini shetani ikaingia kwa watu wengine huko. Wakatuletea polisi. Wakasimamisha kanisa. Lakini kwa sababu Mungu ni Mwenyezi Mungu. Leo tumefika hapa kutimiza haki yetu. Na Kenya ni inchi inayomcha Mungu. Tunakubaliana? Na kuwezi kukubali ati tunapimiwa hewa ya kwenda kanisani. Tunaomba mtu ruhusa ya kwenda kanisani? Tunaomba mtu ruhusa ya kwenda kwa msikiti? So tunawaambia polisi tafadhali. Kwenda zuia mambo ya kanisa. Kienda mpiga kia kasi kanisani. Mimi nataka niwaambie huyo shetani wa kupinga mambo ya Mungu, wa kupiga kia kasi kanisani. Wafanyi nini? Wafanyi nini? Kuna watu wanatubebea usala. Nini mnanisikia? Ndio tumesema watu wache mambo ya matusi. Tuheshimiane. Kama ni aje? Na kila mtu aheshimu biashara ya mwingine. Kama wewe uko na supermarket, heshimu mtu ya kiosk. Kama wewe uko na Range Rover, heshimu mtu ya mkokoteni. Kama wewe uko na BMW, heshimu mtu ya wheelbarrow. Kazi. Wera ni wera. Hustle ni hustle. Kama wasemaje kwa pamoja? Na munisikize. Tunaenda kesho mambo ya BBI. Na hiyo maneno ya BBI, watu wawache kututisha. Na watu wawache vitisho na matusi. Mambo ya katiba ni mambo ya Wakenya wote. Mambo ya katiba si mambo ya viongozi. Ni mambo ya wananchi. Kama ni aje? Na tunataka tuwe na mjadala. Wameweka mambo ya viti ya viongozi. Tunaenda kuuliza wapi maslahi ya wananchi wadogo. Kama ni aje? Stop reggae. Kama hakuna mambo ya mwananchi mdogo kwa hiyo BBI, hiyo reggae itasimama. Kama hakuna mambo inayohusu uchumi wa mama mboga na uchumi wa mtu ya bodaboda, uchumi wa mwanamke kama mtu wa wheelbarrow na yule wa mkokoteni, tuambie nobody can stop reggae. Hawa wananchi watasimamisha hiyo reggae yetu. Kama mnasemaje watu wa Mumias? Tuko pamoja? Tumeelewana? Na wasilete mambo ya BBI na kiburi. Wakuje polepole.
Kama hakuna mambo ya hawa watu wa Mumias, tutaambiwa ya kwamba tutalazimisha tupitishe. Hapana. Iko lazima. Ndio watu waulize mpira bwana. Pole pole. Hapana. Hani shimo iko? Astagfirullah! Astagfirullah! Wewe ni asona. Mimi nawaeleza, mimi ndio deputy president of the Republic of Kenya. Tumejenga technical training colleges 10. Tumejenga technical training college Lumbiani. Tumejenga technical training college Dubai. Tumejenga technical training college hapa Mumias West. Tumejenga technical training college Mumias East. Tumejenga technical training college Butere. Sasa tunajenga technical training college Busero. Na hizo colleges zote vijana mimi nataka mnisikize. Tumejenga college, tumeweka equipment na tumetoa bursary. Kila kijana ambaye utaenda kusoma ufundi na teknolojia, tutakupatia bursary 1030 kila kijana. Na tunataka nyinyi vijana msome ufundi na teknolojia, kwa sababu tunataka kuulizana maswali hapa mbele kabla hatujatafuta nafasi ya kazi ya kiongozi. Tutafute na nafasi ya kazi ya hasla kwa hapa Mumias. Sisi tuko tayari kuongea mambo ya BBI. Lakini wakati tunaongea mambo ya BBI, wacheni vitisho. Wacheni vishindo. Wacheni ati reggae, nobody can stop reggae. Wacheni musipende mbele. Tuongee kama wananchi. Na kwanza, kabla hatujaongea ni nini inapatikana ya viongozi, tuongee ni nini inapatikana ya mwananchi. Mimi ndogo hapa. Huyu mzee wa Mkokoteni haki yake iko wapi? Na huyo wa Wilbaro? Na huyo mama mboga? Wacheni na hawa watu wanatuambia mambo ya Wilbaro, watu wako na madharau. Sisi tutawaambia hawa watu hii Wilbaro nomics hii ndio tutaongea. Tuanze kwanza kuongea biashara ya mtu mdogo. Huyu wa mama mboga anahitaji 10,000. Atapata 10,000 namna gani aendeshe biashara yake? Huyu wa boda boda anahitaji 20,000. Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, nani atakuwa prime minister, nani atakuwa deputy prime minister, nani atakuwa waziri ya nini, tuongee kwanza mambo ya mwananchi hapa mdogo bwana. Wasiwadanganye. Mimi ninasema biashara ya mtu mdogo kwa sababu hapa Eldoret mimi nilikuwa nauza kuku barabarani. Leo mimi nimekuwa president wa Kenya. Inawezekana wewe unauza mboga hapa leo,
Wewe unasukuma mkokoteni hapa leo. Wewe unaendesha kioski hapa leo. Kuna Mungu mbinguni. Siku moja biashara ya kila mtu kazi ni kazi, biashara ni biashara. Wacheni matusi, wacheni madharau. Ama mnasemaje mwenyewe? Mnasema tuanzie kwa mwananchi hapa mdogo ama tuendelee kuongea mambo ya tumemalizana na mtu wa biashara ya mtu mdogo kwa bibi yake. Kama hakuna mambo ya mdogo bila atapata usaidizi na pesa ya serikali. Unasema ati nobody can stop rege. Rege inasimama ama itasimama? Itasimama ama itasimama? Inasimama. Hiyo rege itasimama mpaka mama mboga apate haki yake. Na mtu anapata apate haki yake. Wacheni vitisho na nini? Na waache mambo ya matusi. Na waache madharau. Kama ni nani? Tuko pamoja? Na mimi nishapatia hawa watu ilani. Wametuzoea vibaya. Siku mingi wametuzoea vibaya. 2022. Hawa wamamoga hawa. Hawa watu wa kioska hawa. Na huyu jamaa wa bodaboda huyu. Na huyu wa mkokoteni na huyu bwana. Tutaona serikali 2022. Kama mnasemaje wote mmoja? Mheshimiwa. Tuko pamoja. Basi, yasema dona. Hapa tuko na viongozi wengi. Huyu mbwana I'm going to
kabila. Hii tunafanya siasa ya mahasa.